Kwamba wanyakuzi wa ardhi katika msitu wa Sosio wameamuliwaje huko? Maanake inaonekana ni swala ambalo limekuwepo, ardhi kunyakuliwa, wanyakuzi kutopatikana na mkono wa sheria. Je, ni maamuzi gani ambayo ameweza kuafikiwa hivi sasa kuhusiana na kupambana na wanyakuzi hao wa ardhi katika msitu huo? Rashid, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia msitu wa Sosio ni mojawapo ya msitu ambaye inategemewa sana kukuza chemichemi ya maji katika eneo la mlima Elgon, na inasemekana kwamba hadi kufikia sasa zaidi ya familia 200 zimeingia ndani ya msitu huo ambao umesababisha uharibifu. Na mapema timu ya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia kiongozwa na kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang ilizuru katika eneo hilo, wakasema kwamba uharibifu ni mkubwa sana, na wametoa makataa ya siku mbili zile familia 200 ambazo zinapiga kambi ndani ya msitu huo ziondoke, kwani kuanzia siku ya Jumatatu vikosi vya maafisa usalama vitakuwa vikifika katika msitu huo ili kuwafurusha wale ambao wanaishi ndani ya msitu huo na kutatiza chemichemi ya maji katika eneo hilo. Mapema tulikuwa tumezungumza naye kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang na afisa ambaye anasimamia idara ya misitu katika eneo hili, walikuwa na haya ya kusema. Kwa vile hawa tayari tulikuwa tumewapatia notisi mwaka uliopita na hata mwaka ule mwingine kwamba kila mtu ambaye ameingia katika msitu wa Sosio kwa njia ambayo haijaruhusiwa na Kenya Forest Service atoke huko. Na kwa sababu kwa since hawajatoka kuanzia Monday this coming week we want to conduct an operation ya kutoa kila mtu ambaye yuko kwa hiyo msitu. Inakisiwa kwamba kulingana na takwimu ambazo tuko nazo kuna familia huko kama zaidi ya 200 wameenda wamejenga huko manyumba na wanaharibu msitu huko. Kwa hivyo tunataka kuambia kuanzia sasa wale watu wote ambao wako katika Sosio Forest illegally watoke huko. Sosio is part of the Mount Elgon ecosystem ambaye ni one of the water towers. So kuna swali iliulizwa kwa nini Sosio, area ambayo imekuwa affected na wale wamevamia hiyo sehemu, wamekaa juu ya sehemu za maji. Kwa hivyo area ambaye tunatarajia ku reclaim ambaye imevamiwa ni karibu 5,000 hectares. Chida, japo kaunti ya Trans Nzoia inajivunia nguzo mbili ya maji, mlima Elgon na milima ya Cherengani, na pia inajivunia 17% ya ardhi yenye misitu katika eneo hili, wale maafisa wa idara ya misitu wanasema kwamba uharibifu wa misitu katika eneo hili iko katika kiwango cha juu na huenda ikahatarisha nguzo za maji katika eneo hili na kuwafanya wakazi wa eneo hili kuhangaika kupata maji safi. Tumekita mizizi hapa kuona maafisa wa usalama watakapoanzisha shughuli hii kuwafurusha wale ambao wamekalia misitu ya serikali ili kuwaletea taarifa hii. Mimi ni Collins Shitiabai.